Where's your mom? Oh. Huh? Mami anateseka. This is rejection and sickness. Naitwa Musyoki Mwanzia, natoka Mlolongo. Mtumishi wa Mungu amenielezea jinsi mamangu amekuwa akisava. Where's your mom? Oh. Huh? Mami anateseka. Ni ukweli amekuwa akisava juu 2017 ya baba yetu atuacha. By that time nilikuwa form 4. So nikakuwa school fees ni challenge. Mimi ndio mkubwa. Yaani ukapata tuko na watoto wale wengine wako primary schools. Sasa hiyo ni kama sasa hiyo mambo na suffering. Haya mambo na ungoja. And sickness. Since that time amekuwa akingojeka. Akipona unapata anaanza take 1 month ama 2 weeks. Mm-hmm. Anapona anangojeka tena hivyo. Somehow like tuseme tu malaria tu alafu inaisha kidogo inamrudia. Ajoi enda hospitali ni ile tu kwenda tu kama hiyo dispensary tu kama area tu anachukua mandawa anakunywa anakuwa sawa inakakaa pa month na come ten. Kwa mwezi anaweza ngojeka mara mbili tu. Yeah, inateki tuseme kama ni week inateki 3 days ama 4. Yeah, mambo na rejection. This is rejection. Yeah, somehow ni ukweli ni kama yani as in we have our uncles. Ni kama yani watakangi yani unapata yani kama yani as in nazapata kama tunalishanga. Mm. Napata maybe kama tu tutania tu. Sasa aling maybe unajua kama hawa ni wa angos na ni kama wataki ama hakuna vile unaweza enda kumonga. Hiyo ndio imekuwa challenge yani ni kupora na juu waambia. Mm. Tuseme since 2017 up to now imani yangu kuja kwa mtumishi nikana imani ya kuwa after sasa mtumishi kuona hiyo hali ataendelea kuomba na mambo itakuwa mazuri.